Na washukuru waandishi wa habari walio capture, waliopata tukio la wakili wa serikali anampiga wakili mwingine ngumi. Wakili wa serikali anapigana. Hili ni tukio baya sana. Na mimi sitegemei liishia hapo. Nategemea kusikia kauli ya jaji mkuu kwenye hili, kwa sababu angekuwa ni wakili wa upande wetu au ni mtu wa Chadema amefanya tukio hili, ungeona ambavyo lingekuwa amplified. Na hebu fikiria wakili wa serikali anachukua jambo personal, kwa sababu sisi tulijaribu kuamini kwamba hii ni kesi, wameona ina msingi, wameileta hapa, lakini kitendo cha wakili wa serikali Thawabu Issa kurusha ngumi, kupiga mtu kwenye mahakama, tunafikiri hili ni jambo muhimu sana kwamba liwe address na lichukuliwe hatua. Na hebu imagine mtu kama huyu ambaye anarusha ngumi akateuliwa kuwa judge, ambaye amesha form opinion au chuki dhidi ya Chadema, anachukulia mambo dhidi ya watu wetu wanaodai haki personal. Huyu mtu akiwa judge atafanyaje kuhusu Chadema? Anakufanyaje? Utakuja hapa na kesi ambayo inastahili kuhukumiwa miezi 6, yeye atakuhukumu kukunyonga kwa sababu ana chuki. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa na ambalo sisi limetusikitisha na linatusikitisha. Jambo la pili ni muendelezo wa kuwa watu wanapigwa hapa. Na hili nafikiri ni muhimu sana likakoma, kwa sababu kwanza ukisema watu wetu walete listi ya watu wanaoingia, hii kesi iko hapa mfululizo siku 30 kwa jinsi tulivyoambiwa. Nani anaweza kuja hapa siku 30? Mtu wa kawaida kila siku, tofauti na askari ambao wako kazini au mahakimu ambao wako kazini au majaji ambao wako kazini. Mimi kama kiongozi naweza kuja, Amani anaweza kuja, lakini wanachama wetu lazima kutakuwa na rotation. Leo atakuja, kesho atakuja mwingine atatoka Mbeya, mwingine atatoka Iringa. Tunahitaji sanity hapa. Sisi sio watu wa gomvi. Tunachohitaji ni kutendewa haki, kwa sababu sisi ni Watanzania. Reasoning inatuambia nini? Karne hii kwa nini watu wana behave kuliko hata wakoloni walivyo behave? Yaani unakuja kutuambia umepewa listi hapa ya watu wanaoingia nani kwa siku 30 kwamba hao watu watakuja hao mahakamani hao na wengine wanaosafiri kuja kumuona hapa Lissu wasiingie. Sasa leo watu 16 wamepigwa, wameumizwa, na mmoja wao anaitwa Stanislaus, hali yake ni mbaya sana. Na hili jambo niliunganisha na jambo ambalo tumelisikia. Wote tumesikia wiki nzima, ili tutaliaddress pembeni, lakini nataka niliseme. Kwa siku kama 3 tangia tarehe 1 mpaka leo, wanachama na viongozi wetu mbalimbali